Tuangazie sasa taarifa ya biashara na mihadarati. Polisi mjini Busia wamenasa gari moja lililokuwa likisafirisha zaidi ya misokoto 1500 ya bangi kisha kuwakamata washukiwa watatu katika eneo la roadblock kwenye barabara kuu ya Busia Kisumu. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Busia bwana John Nyoike, gari hilo aina ya Toyota limenaswa na maafisa wa polisi walikuwa kipiga doria katika kizuizi cha polisi mwendo wa saa 5 asubuhi hivi. Bangi hiyo inashukiwa kusafirishwa kutoka nchi jirani. Washukiwa hao watatu vile vile waliwekwa korokoroni na sasa watafikishwa mahakamani leo. Hiyo gari ilikuwa inabeba bidhaa ambaye tunatazamia kuwa ni bangi kutoka nchi jirani. Hawa watu watatu ambao walikamatwa wamweka katika mahifadhi ya polisi upande wa Busia, ambao wataendelea kutusaidia na uchunguzi zaidi. Mimi ningependa kuelezea members of the public ya kwamba biashara kama hii si biashara nzuri. Kuna biashara nyingi ambazo watu wanaweza kufanya, zile biashara ambazo ni halali. Mtu akinunua bidhaa zake na apitie kule upande wa KRA na alipie ushuru, hizo vitu zinaingia bila shida yoyote, na hatuwezi kuwa na shida na wao kwa sababu imepita kwa ile njia ambaye ni mwafaka. Ama mtazamaji usiniulize ni kwa nini.